Kwa nini kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kunaweza kumwacha rais njia panda? Mwandaji ni Sospita Anton Makere, msimulizi ni Volda bin Baijuka. Niccolo Machiavelli alikuwa sahihi pale aliposema, ikiwa mkuu ataweka ulinzi wa serikali yake kwa mamluki, hatapata utulivu au usalama. Waliosoma hadi mwisho wataunganisha dots katika makala yangu kwamba iwapo kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kutafanikiwa, Rais Ruto atakuwa na wakati mgumu sana wa kisiasa. Kwa nini nasema hivyo? Serikali ya Rais Mwai Kibaki ilitikisika wakati kijana wa Malwa alipofariki Agosti 23 mwaka 2003. Mwaka mmoja tu baada ya Kibaki kuchukua serikali kutoka kwa Moi. Inaarifiwa kwamba wanasiasa vijana na wenye tamaa kubwa walijipanga kwa maslahi yao kwa nafasi hiyo. Kibaki aliwaita watu wake wa karibu na kuomba atafutwe mwanaume ambaye amezeeka, yani mtu mzima na asiyekuwa na malengo ya urais. Hapo ndipo Awori alipowasilishwa, na kweli kwa matakwa ya Kibaki, mjomba Awori hakukwama kwenye ndege kama makamu wa rais wa wakati wa muhula wa kwanza wa Kibaki. Kitabu cha Mhubiri katika Biblia kinasema, yaliyokuwako yatakuwako tena, yaliyotendeka yatafanywa tena pia. Hakuna jipya chini ya jua. Hekima hii ni ya kweli kabisa. Ipo sababu ambayo ilimfanya Rais Ruto kumchagua Rigathi Gachagua akiwa kama naibu wake, na baadaye imedaiwa kuunga mkono kuondolewa kwake. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ninaamini Ruto alimteua Rigathi Gachagua kwa uangalifu mkubwa sana, na kwa vigezo ambavyo yeye mwenyewe aliviona kwa Gachagua ambavyo asingevipata kwa mwingine. Lakini kwa ambacho kinaendelea kwa sasa, inaonekana wazi kabisa Ruto alikosea kuangalia baadhi ya vigezo. Kumbe alitakiwa kufanya hivi. Moja, alipaswa kumchagua naibu rais ambaye hangechoka kumtazama sura yake. Mtu ambaye ameshibana, lakini mtu ambaye sio muongeaji kumzidi yeye. Pili, Ruto alitaka mtu ambaye kulingana na tathmini yake hakuwa na nyenzo ya urais. Alimuona naibu ambaye angeweza kumchukulia kama chombo dhaifu cha kisiasa. Tatu, Ruto alihitaji kushirikiana vyema na mtu ambaye alikuwa na Uhuru Kenyatta tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000, wakati marehemu mzee Moi alipombatiza Uhuru katika siasa. Hakuna mwanasiasa mwingine aliyestahiki zaidi kuliko ndugu Geoffrey wakati William alipotoa kura yake ya kisiasa. Je, Ruto alikuwa sahihi au sio sahihi? Bado ninaamua hilo. Kile ambacho Political Chess Board ina ushahidi nacho, kama ilivyo leo, ni kwamba Gachagua ameonyesha meno ya bosi wake. Rais Ruto amemchukulia Gachagua kwa uzito. Yeye ni kama baba anayeamini kwamba ikiwa mwana wao anawanyoshia bunduki ya kuchezea, bado angefanya hivyo hivyo kutumia bunduki halisi. Sehemu ya pili ya jinsi ya kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ni kwamba wabunge wana sababu tofauti za kumwondoa naibu rais. Bila shaka maslahi yao na ya rais yako mbali na kila mmoja, kama vile mbingu ilivyo mbali na ardhi. Wanasiasa wengi wa Murima wanajaribu bila kufahamu kumwondoa Gachagua ili wazue taharuki katika eneo la kisiasa la eneo la Mlima Kenya. Wanatumai kuwa mpira utakuwa hewani kwa mtu yeyote yule kudaka mara tu atakapokuwa nje ya njia. Ndio maana walijiepusha kutia sahihi ya kumwondoa naibu wa rais dhidi ya mashtaka. Ndio sababu Ndindi Nyoro amechagua kuwa upande wa Gachagua. Anajua kwamba kwa kumuunga mkono Gachagua, watu wanaweza kumtawaza kwa urahisi kama balozi wa Murima. Akiwa mwekezaji kitaaluma, Ndindi anatumia dhana ya kuwekeza kwenye mipango hatarishi kwa mapato makubwa ya kisiasa. Kwa hivyo, iwe wanamuunga mkono au kumpinga Gachagua, wanasiasa wote wa eneo la Mlima Kenya wanapigania jambo moja kwa njia tofauti.
Isitoshe, wanasiasa wa Mlima Kenya wanamtumia Kalonzo Musyoka kuwa kamba ya kumtimua Gachagua. Lakini pia baadaye hii itatumika dhidi ya Kalonzo Musyoka. Atasemekana kuwa watu wake walishiriki katika kumuondoa mtoto wa Murima. Wabunge kutoka bonde la Ufa wanamzuia ndugu wao dhidi ya udhalilishaji kwa Gachagua. Hatimaye wabunge wa upinzani wana maslahi ya kipekee. Wanamuona DP kama kete yao muhimu sana. Akipigwa chini ni rahisi kwao kumtumia kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa muungano. Hivyo Rais William Ruto atakuwa na wakati mgumu sana. Lakini tuendelee kufuatilia. Hebu sikiliza hizi kauli. Alafu utaniambia, je, zinaweza kuleta mgawanyiko wa kikabila nchini Kenya? Ushiriki wa umma katika mchakato wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ulisitishwa katika uwanja wa Nakuru ASK. Baadhi ya wakazi waliingia barabarani wakipinga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, wakiimba, hapana Rigathi, hakuna Ruto. Katika kaunti ya Nyandarua, wakazi walipinga kwa kauli moja hoja hiyo, wakisema kwamba hakuna ushahidi wa kuunga mkono kuondolewa kwa Gachagua, wakiongozwa na MCA wa wadi ya Kanjuiri, Bwana Thuo Gachino. Walitaja hoja kumtimua kuwa ilichochewa kisiasa. Kwa nini rais amekaa kimya kuhusu swala hili? Hatupaswi kumshtaki mmoja wetu ambaye hajafanya lolote baya kwa jamhuri, Gachino alisema. Kiongozi wa vijana Macharia Makua aliwataka wabunge kuzingatia maoni ya umma. Wanahitaji kutusikiliza, kwani watahitaji msaada wetu mwaka 2027. Tunamuunga mkono mmoja wetu na ikiwa watapuuza, wawe tayari kurudi nyumbani, alionya. Maoni sawa na hayo yalitiliwa mkazo katika kaunti ya Laikipia, ambapo vijana wakiongozwa na Dennis Ndereva walipinga kuondolewa kwa mashtaka. Tuna masuala muhimu zaidi ambaye yanaathiri nchi yetu. Kuondolewa madarakani sio kipaumbele kwa sasa, Ndereva alisema. Huko Naivasha, wakazi walimkashifu Rais Ruto wakihusisha maswaibu ya Rigathi Gachagua kwa rais, huku mchakato wa kumuondoa madarakani ukishika kasi. Wakazi walionyesha kuchoshwa na agizo la bunge la kukusanya maoni katika ngazi ya kaunti. Baada ya katika ngazi ya eneo bunge ambako uchaguzi mkuu ulifanyika, wanahabari katika mbuga ya manispaa ya Naivasha, viongozi wa eneo hilo pia na wakazi walionya kuhusu maandamano makubwa iwapo Gachagua atatimuliwa. MCA wa viwandani Mwangi Muraya alimkashifu Ruto na baadhi ya wabunge kwa kosa la kugawanya nchi na kukosa kutimiza ahadi zao. Tuko nyuma kabisa na naibu rais ambaye alichaguliwa kihalali na Wakenya. Hatutatishwa na wabunge wachache ambao wamehongwa, alisema Muraya. Aliyekuwa MCA Simon Wanango alikariri maoni yake akimshutumu rais kwa kusema uongo na kushindwa kumlinda naibu wake aliyemuunga mkono wakati wa uchaguzi. Tunamuonya rais kujiandaa kwa maandamano ya kitaifa kuanzia wiki ijayo iwapo wabunge watamshtaki Gachagua. Robert Kamua wa Maela pia alimlaumu Ruto kwa matatizo ya Gachagua na kwa kupuuza masuala muhimu nchini. Kiongozi wa wanawake Zipora Njoki alimlaumu Ruto kwa mchakato wa kumtimua akisema kuwa amegawanya nchi katika misingi ya kikanda. Je, kwa kauli hizi za wakazi wa Nakuru huenda yakatokea mengi ambayo hatukuyatarajia?
tuendelee kusubiri. Rais William Ruto amenyamaza kimya kuhusiana na hoja ya kumtimua naibu wake Rigathi Gachagua, ambayo imepata uungwaji mkono usio na kifani kutoka kwa wabunge 291. Ukimya huu umezua tetesi kuhusu msimamo wa Ruto kuhusu hoja hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa yeye na Gachagua walichaguliwa kwa tiketi ya pamoja. Waangalizi wamegawanyika iwapo rais anaunga mkono kushtakiwa au anazuia tu maoni yake. Ruto alirejea nchini kimya kimya Jumapili Septemba 29 baada ya ziara ya siku 10 nchini Marekani, ambako alihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alikutana na ujumbe wa amani wa Kenya nchini Haiti na kuhojiwa kwenye CNN. Bado hajabainika iwapo Ruto anahusika katika mchakato wa kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, haswa ikizingatiwa uungwaji mkono mkubwa sana wa vyama mbalimbali kwa kung'olewa kwa Rigathi Gachagua, huku kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichungwa alimtaja Gachagua kama ni mtu mwenye moyo mweusi na tena mgumu kweli kweli. Hoja ya kumtimua iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse inaangazia mashtaka 11 dhidi ya Gachagua, yakiwemo ukiukaji mkubwa sana wa katiba, utovu wa nidhamu, uonevu, ufisadi na kuhujumu urais. Uungwaji mkono wa wabunge 291 unapita kura 117 ambazo zinahitajika kwa hoja hiyo, na hivyo kudhihirisha mustakabali mbaya sana wa kisiasa wa Rigathi Gachagua. Mvutano kati ya Ruto na Gachagua umedhihirika haswa wakati wa maandamano ya kupinga serikali ya Juni. Naibu rais alijitenga na maandamano hayo katika kikao na wanahabari mjini Mombasa, akimlaumu mkuu wa idara ya ujasusi Nordin Haji kwa kukosa kutoa taarifa za kutosha kuhusu hali hiyo. Muda mfupi baada ya Ruto kukashifu maandamano hayo katika hotuba ya kitaifa, katika mahojiano ya hivi majuzi ya runinga, Gachagua alikiri kuwa na uhusiano mbaya na rais, akionyesha kuwa ametengwa katika maamuzi muhimu, lakini pia kuondolewa kwenye grupu la WhatsApp la rais iwapo Gachagua atanusurika kuondolewa dhidi ya mashtaka yanayomkabili. Maswali yanazuka kuhusu uhusiano wake wa baadaye na wabunge ambao wanaegemea upande wa chama tawala UDA. Baadhi ya wabunge 54 walipinga hoja hiyo na kupendekeza kuvunjika kwa chama cha UDA. Wadadisi pia wanatilia shaka uwezo wa Ruto wa kurekebisha migawanyiko hii, huku Gachagua akisisitiza kuwa yeye ndiye aliyesababisha Ruto kupata kura nyingi kwenye eneo la Mlima Kenya. Hivyo ukimya wa Rais Ruto umezua maswali mengi sana, ikizingatiwa kuwa yeye ndiye mkuu wa nchi. Usikose kufuatilia muendelezo wa makala haya. Mtunzi ni Sospita Anthony Makere, mimi naitwa Volda bin Mbaijuka. Kumbuka hii ni Mutembei TV. Tukutane wakati mwingine, asante.